Kiasi gani ukipata ufahamu wa kibiblia utatoka huko kwenye hiyo umaskini na wewe utakuwa juu kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ni kusudi la baba yetu tutawale, tumiliki, tuwe na kila kitu kama Daudi,
kama alivyoarifishwa watoto wake. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Samueli. Kwenye kitabu Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa 28. Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa 8. Wangapi wanaamini? Subiri. Wangapi wanaamini kuna uwezekano wa kutoka hapo walipo kiuchumi? Kama unaamini nyosha mkono juu. Nasikia kuna ndani mwangu, nasikia kuna watu hawataki kuamini. Kama unaamini una uwezo wa kutoka hapo, hata kama umezaliwa kwenye familia masikini ina shida kiasi gani, na unaamini una uwezo wa kutoka hapo, nyosha mkono juu kabisa. Na mimi ninaamini na kuamini. Yale makongo yanayoanguka ndio unajifaidi. Huyu tajiri akuwa mbaya kwa Lazaro, akusema mfukuzeni. Anakuja anawekwa hapo, anatamani kushibishwa na yale makongo. Na huyu jamaa amelala pale, na huyu tajiri anamwangalia tu, wala asemi chochote, mambo yake anakuja na mlambalamba vile vidonda. Baadaye kisha anarudi tena. Biblia inatuambia tajiri kafa na Lazaro kafanya nini ndugu zanguni? Kafa. Tajiri kaenda kuzimu, Lazaro kaenda wapi? Mbinguni. Alipofika mbinguni, tajiri kule motoni akawa anateseka. Alipokuwa anateseka, akamwangalia, akamkuta Lazaro amelala kifuani kwa raha zake, kifuani kwa Ibrahimu amelala. Ndio pale huyu tajiri akamwita, baba Ibrahimu, mtume Lazaro achovye hata kidole chake kwenye maji, ninaungua sana, aniwekee kwenye koo langu. Ibrahimu akamwambia, mwanangu, wewe kwa wakati wako ulikula vizuri kwa anasa, ukamaliza haki zako duniani. Huyu aliteseka na sasa yuko hapa anafarijika. Akamwambia, haya basi, kama hii imeshindikana, baba Ibrahimu, mtume kule duniani, nina ndugu watano, aende kule akawaambie watumie vizuri zile mali nilizowaachia, ili na wao wasije huku. Baba Ibrahimu akamwambia, mwanangu, kule duniani kuna Musa na manabii, wawasikilize wao. Sisi hatuwezi kutoka huku kwenda kule, wala hatuwezi kutoka huku kuja kwenu huku, kwa sababu kuna shimo refu. Kwa hiyo jamaa akakosa Kiswahili, akanyamaza kimya. Sasa mtu mmoja anasema, kwa nini asimwambie Lazaro, we Lazaro, njoo huku uje unitafutie maji? Akawa anamuita Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu mtume. Anasema hivi, matajiri kwa matajiri wanawasiliana. Matajiri ana lolote na maskini, yaani tajiri yani kumnyonya maskini. Kwa hiyo huyu tajiri motoni anamwona bado Lazaro ni maskini mbinguni, kwa sababu amepakatwa, hana mahali pa kukaa. Yeye yuko kwenye miguu ya Ibrahimu, kwa sababu alikuwa maskini duniani, akuwekeza mbinguni. Kwa hiyo amepakatwa. Huyu tajiri anaongea na yule baba, yule huyu Ibrahimu, kwa sababu alikuwa tajiri mwenzake duniani. Soma Biblia yako vizuri, inasema hivi, Ibrahimu alikuwa tajiri wa dhahabu, wa wafanyakazi, na hata kuna baba mmoja anaitwa kwa jina la askofu wenu kuhani Melkizedeki, wakati ameenda kupigana vita, akaja amepata nyara, akatoa 10% kwa huyu Melkizedeki, akampa 10% Ibrahimu. Alikuwa tajiri sana. Kwa hiyo mtu mmoja akawa anafundisha, mimi nawapa historia fulani hivi kama inafanana na ukweli fulani, kwamba matajiri kwa matajiri wanawasiliana. Huyu tajiri pamoja na kwamba yuko motoni, bado ajali aoni kama Lazaro ni kitu cha maana sana. Na jina Lazaro kibiblia anasema ni maskini. Mwangalie sana majina mnayowapa watoto wenu pia, lakini pia lina maana nyingine. Huyu tajiri alipo huyu tajiri alipokuwa anaongea na Ibrahimu ni kwamba wanawasiliana. Anamuona kama Lazaro hana haki ya kuwa pale. Sasa mtu mmoja akawa anafundisha, anasema hivi, angalia sana. Wewe unayefikiri pesa ni shetani, na ujishughulishi kutoa sadaka, ujishughulishi kutoa 10% ya Mungu, ufanye bidii kupata mapato ya halali kwa ajili ya kuwapeleka watu wakahubiri, wakatangaza neno la Mungu, kusaidia vituo kama hivi ambapo tuko hapa tunasikiliza neno la Mungu. Mnasikia furaha, msikii furaha? Uko kwenye hilo banda, hebu angalia juu kwenye hilo banda hapo, wamejenga kwa gharama. Wewe unakuja na 500 unatoa mahali hapa, wanaweza kujenga banda kama hilo? Ni laana, sio laana hiyo?
Huyu tajiri alikuwa na wasaidiana na tajiri mwenzake, kwa sababu Ibrahimu alikuwa tajiri sana na aliacha mambo makubwa huku duniani. Hata Biblia inatuambia kwenye Galatia sura ya 3 mstari wa 14, anasema sisi ni warithi pamoja na Kristo wa ahadi ya baraka ya Ibrahimu. Kasome Galatia 3:14, inaongea kitu kizuri sana kuhusiana na sisi kuwa warithi. Yani maana yake kama Ibrahimu alikuwa na dhahabu na sisi tunataka tutawale, kama alikuwa na wafanyakazi na sisi, kama alikuwa na miliki ni na sisi, kwa njia ya Yesu Kristo ndio haki yetu. Sasa nasema angalia sana usiwe kama Lazaro. Wekeza duniani ili mbinguni usiende kufanya nini eti? Hebu jibuni jamani. Usiende kupakatwa. Lazima uwekeze wapi? Mbinguni. Ukifika kule uweze kuwa na mahali pako pa kufurahia, kwa sababu uliwekeza wapi? Duniani, kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Kuna tajiri mwingine, mfano mwingine, tajiri mwingine alikuwa duniani anakula, anaishi maisha ya starehe, anafanya nini? Akutoa sadaka, na akipewa michango ya kanisani anasema mapadri wanakula, wanataka michango tu, kula na mita usiku na mchana, lakini anatumia fedha ovyo. Na kulikuwa na maskini jirani yake, yeye akipata anatafuta sadaka, anauza mua, anaenda kutoa sadaka kanisani. Akisikia kuna mhitaji mahali, anajitahidi kile kidogo anachokipata, anafanya kitu. Akawa anafanya hiyo biashara hivyo, anampolea Mungu, anatoa kwa watu, anatoa kanisani, anafanya. Wote wakafa wakaenda mbinguni, wakapokelewa na Petro. Walipofika pale mbinguni, huyu maskini alikuwa anatoa, yani sio mbali na mbinguni. Mungu Baba yuko pale, Mungu Mwana yuko pale, malaika wako pale. Hapo pembeni tu kuna gorofa kubwa la vioni na meremeta. Huyo mzee akaambiwa, huyo maskini, hii ndio nyumba yako, kwa sababu ulitupa matirio ya kukujengea huko mbinguni. Ulitupa matirio ya kukuwekea vizuri huko mbinguni. Baba wa watu maskini, alikuwa maskini duniani lakini mkarimu moyoni na mtoaji kwa viwango vikubwa. Mbinguni akaenda kuwa tajiri mkubwa. Yule maskini aliyekuwa anatumia ovyo fedha yake, akashangaa Petro anamchukua kutoka mbinguni, anaenda naye, wanatoka nje kabisa ya mbingu, akakuta hapo kibanda. Unafahamu kibanda? Yeah. Cha nyasi, sema cha nyasi. Yeah. Cha nguzo nne, sema nguzo nne. Kimeezekwa, akamwambia mzee, ya hapo ndio mahali pako pa kuishi. Akasema haiwezekani. Akamwambia ukuwekeza mbinguni. Ulikula, ulikunywa kwa starehe. Kwa hiyo mambo yako yote yalibaki wapi? Mbinguni na ni duniani. Yule alikuwa anatoa kile kidogo alichokuwa anapata na akaweza kujiwekeza mbinguni. Na hii lugha aliongea Yesu. Nataka niwaonyeshe watu aliongelea hicho kitu. Twende kwenye kitabu cha Mathayo, fungua ndugu yangu. Yuko Biblia. Anaongea vizuri sana. Injili ya Mathayo, sura ya 6. Injili ya Mathayo. Haya mambo yapo kibiblia ndugu zanguni. Mtu asiwadanganye, utakula, utakunywa, utavaa, utadharau matoleo ya kanisani, utadharau kuwasaidia maskini, ndugu zenu wanaokimbia huko, naona chochote unachakula unawafukuza. Utakuja kuelewa hilo somo baadaye utakapofika mbinguni. Sikiliza Yesu anavyosema, lakini sitaki ufike huko leo upate ufahamu. Utumie vizuri kile kidogo unachokipata, uwe nani kwa ajili ya kutengeneza mambo yako hapa duniani, kama Yesu anavyosema, ukaweke hazina yako wapi? Mbinguni. Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 19 na 19 mpaka 20. Mpaka wa 22. Musijiwekee hazina duniani. Msijiwekee hazina duniani. Hapa kuna nondo na kutu zenye kuziharibu. Na kuna wezi wenye kutoboa ukuta na kuiba kabisa. Jiwekeeni hazina mbinguni. Jiwekeeni hazina wapi? Mbinguni. Mbinguni unakujua? Uliwahi kufika? Kule hakuna wala nondo wala kutu. Hakuna nondo wala nini? Wala kutu. Zenye kuziharibu. Wala hakuna wizi. Wenye kutoboa ukuta na kuiba. Mshangilie Mungu kwa ajili ya Biblia yenu, inaongea vizuri sana. Hakuna wizi wa kutoboa na kufanya nini eti?
kuiba ukitoa shilingi 100 kwa moyo na ndio ungeonayo inapokelewa mbinguni. Ukitoa shilingi 1000 kwa moyo hapa duniani inapokelewa mbinguni. Ukitoa milioni 1 kwa moyo inapokelewa. Unajiwekea zina yako kula hakuna wizi. Ukijiwekea zina yako tumboni inaenda chooni. Ukijiwekea zina yako kwenye kuhonga wanawake unaenda motoni. Ukijiwekea zina yako kwa ajili ya kudhulumu watu kwa sababu unapata pesa nyingi utakutana na tajiri kama yule wa Lazaro. Yani mwe waerevu, mwe waerevu. Na kitu cha ajabu, usio kasema mimi ni masikini sina chochote. Hiyo ni roho ya kishetani. Kila mtu ana kitu. Na nimekuambia usizarau kitu kidogo ulicho nacho. Chochote. Weka hazina yako wapi? Mbinguni. Ni katika ule utaratibu wa kutumia ile pesa unayopata kwa ajili yako, watoto wako kama wewe ni baba wa familia. Kuna mama mmoja ni nesi. Nafahamu manesi? Mganga. Nawaita waganga manesi huko. Ndiyo. Na madaktari? Daktari. Sasa huyu mama anafanya hospitali moja na mume wake. Mume wake akapata nafasi ya kwenda kusoma Ulaya. Akawa kule sijui alifundishwa na wazungu vitu gani uchoe fulani. Huyu mama ana watoto wake 3. Wakawa wanajinyima wasile vizuri kwa sababu baba hayuko nyumbani. Ili waweze kuja anafundisha watoto kutokuwa kutumia vitu ovyo wenyewe. Kwa hiyo baba akaenda Ulaya akarudi amenenepa kweli kweli kuliko alivyoenda. Sijui alifundishwa nini. Alikuwa na maisha mazuri sana nyumbani wanashirikiana amewafundisha vizuri. Siku hiyo mke wake anaenda kununua vitu sokoni. Yule baba akawa ameenda mahali amejificha amenunua samaki mkubwa anakula mwenyewe amemwacha mke kula hospitalini. Akajua baba mume wake tayari alisharibika. Na kuna watu wengi wanashindwa kutumia vizuri kile kidogo. Sio tu hata mambo ya sadaka, jinsi unavyoitunza familia yako. Jinsi ambavyo kile kidogo unachokipata unakitumia kwa uhalali. Hata kama sio familia, Mungu anakupa chochote. Nina mabikira kule Tanzania, hawana mshahara. Hawana mshahara lakini wanapenda ndugu zao. Mkina anauza hata kiguo nini, anawapenda. Namwambia bikira, sasa unahangaika na huko kanisani. Akisema ndugu zangu maskini sana, hatuna mshahara, inabidi nihangaike ili nao wapate chochote. Unaona anawapenda ndugu zake. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tuwe makini sana na kile kitu kidogo tunachokipata ili tuweke hazina yetu wapi? Mbinguni, ambapo nondo wala wezi hawaibi. Chochote unachokitoa, kwa mfano kwenye huu mkutano napiga hivi hapa naongea hivi, kuna baraka zitamiminika na sio mbali kesho tu. Tuna kitu tunataka tukifanye kwa pamoja. Wale wanaotaka kukubaliana na mimi sema amen. Amen. Tutafanya zoezi la kukatakata umaskini wako, la kukatakata magonjwa yako, la kukatakata ujinga wako, kutokufanikiwa kwako kwa kupitia ile siki ili zoezi la kesho mahali hapa. Na kila mmoja naomba ujiandae kwa ajili ya hilo, upate ufahamu, upate akili. Bahati nzuri, napenda niwahakikishie ukweli, hii hapa ni madhabahu yenu ya hii renivo, hiki kitu ni madhabahu yenu, ni altari yenu ya kumwabudia Mungu. Kwa hiyo lazima tufanye zoezi la kutolea sadaka kwenye hii altari kesho. Uwe na shilingi 100, uwe na milioni 1, uwe na 500, kesho ipange kutolea sadaka hapa. Na ukifanya hivyo, lazima mabadiliko yatatokea. Kabisa, yatatokea. Nina uhakika ninachowaambia. Yeye Mathayo, naomba unisomee. Mathayo sura hiyo ya 6, mstari wa 24. Mathayo 6:24. Sita makumi na ine. Ndiyo. Hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wangapi? Wawili. Kwa maana atamchukia mmoja akimpenda wa pili. Kwa maana atamchukia mmoja akimpenda wa pili. Au ataambatana na mmoja akimzarau wa pili. Au atambatana na mmoja akimzarau wa pili. Amwezi kumtumikia Mungu na fedha. Amwezi kumtumikia Mungu na nani eti?
na fedha. Maana yake fedha inafanya nini? Inatumikiwa. Fedha inafanya nini? Fedha ni nini? Ni Bwana. Fedha ni Bwana wa dunia hii, ni Mungu wa dunia hii. Shetani anaitumia vizuri sana kwa watu wasiokuwa na ufahamu kwa ajili ya kumtumikisha mtoto wa Mungu. Lakini leo nataka nikukupitishie, nikuhakikishie, fedha kwako sio Bwana. Bwana ni nani? Ni Yesu. Na kama Yesu ni Bwana wako, fedha ni mali yako kama kitu cha kutumia. Kwa hiyo unamweka Yesu wa kwanza, alafu unaitafuta fedha kwa ajili ya kuitumia kwa faida yako na ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana Yesu alikuwa na mweka hazina mmoja anaitwa nani yule? Nikumbusheni, Yuda Iskarioti. Yesu alikuwa na mfuko, alikuwa anahitaji fedha. Yesu ni Bwana, fedha ni kitu cha kutumia kwa ajili ya wanafunzi wake, kwa ajili ya kula, kwa ajili ya kunywa, kununua, kusafiri kwenda hapa na pale, kwenye boti kulipa kwa ajili ya kwenda kusafiri. Na sisi kama watoto wa Mungu, Mungu anatualika pesa isiwe Bwana, pesa isipate nafasi, ila iwe kama kitu cha kutumia ili tuweze kuendesha ufalme wa Mungu, kueneza ufalme wa Mungu. Na mimi napenda niwadhibitishie, tutajenga kituo chetu hiki ili tubarikiwe, tutawainua viongozi wetu makanisani, tutatoa sadaka, mapadri wetu wasifanye biashara, waweze kumtumikia Mungu kwa ajili ya roho zetu. Tunawafanya waishi kusaka kama makuhani, kama Walawi, wao wana mashamba. Ubarikiwe na wao wafurahi, watufundishe neno la Mungu namna ya kupata zaidi. Kule Tanzania kuna mama mmoja ni matajiri kwao. Yeye akaenda kanisani, akasema nguo zote za padri za kuvaa, sio hizo za kanzu za kanisani, kiatu cha padri, kupamba altareni ni achini mimi. Hawa anajua siri ya kubarikiwa kwao. Wakristo wengi wanaacha baraka zao zikimbie. Wewe jinsi unavyotoa, jinsi unavyomtolea Mungu, mkutano kama hivi umekuja, unajipanga, unajua mimi nina chochote, ninamua nikauze, nina kiazi nikauze, nina mayai. Kuna mtu mmoja hapa, sijui ni nani, alileta vimayai vidogo dogo vya kuku vya kienyeji, vidogo dogo kama vitano hivi, wakaleta wakachemsha wakatuwekea pale, nikala kiai kitamu kizuri, nikasema kiko wapi kingine? Yani sasa tumezoea kula mayai ya kisasa. Sasa huyu mtu ajui, lakini mimi kama mgeni nimefurahia yai tu kadogo, ametoa kwa moyo, ametoa hao kuku. Na ninasema huyu mtu ajeleta yale mayai, kuku wasipungue nyumbani kwake kwa jina la Yesu. Amen. Na waongezeke mara nyingi, mara nyingi. Na kuna wengi wenu mnaenda kubarikiwa baada ya hili somo, milango yenu itaachia. Uwe tu mkarimu, ondoa moyo wa uchoyo, anza kutoa sadaka kanisani. Siku moja waliniita kufundisha kwenye kikundi cha Renivo kule Tanzania, waliniita kufundisha utoaji wa sadaka. Wakarismatiki hataki tena kutoa sadaka kanisani, wao wanafundisha tu, lakini kutoa hataki, na kupokea tu bahasha, hataki kutoa tena. Wakagundua hicho kitu, wakaniomba nikafundishe. Mimi sadaka kanisani nilikuwa natoa shilingi 500, shilingi 1000. Mungu akaniambia, kabla hujawafundisha watu, badilisha namna unavyotoa sadaka kanisani. Na akanipa kiwango cha kutoa kila Jumapili. Akaniambia, kwa kiwango chako lazima utoe shilingi 5000 kila Jumapili. Na sadaka nyingine, sisi tuna sadaka mbili, na utafute 2000 ya sadaka ya pili. Na anayenipa ni Mungu. Kwani mimi natengeneza pesa, ndugu zangu? Sitengenezi pesa. Si pesa Tanzania haina kichwa changu, ina kichwa cha Nyerere, ina kichwa cha wanyama. Kuna mtu hapa pesa yote ya Kongo ina kichwa chake? Ali na sura yake. Sasa unapoibana ni ya kwako. Unapoizuia, unaposikia uchungu, ni ujinga. Leo acheni hizo pesa. Leo na kesho nataka mlete mapesa mahali hapa ili mpate upenyo kwa jina la Yesu, ili uanze kubarikiwa. Unanielewa? Uelewi? Mimi ninaongea tu, nimeona baraka zake. Siku moja nilikuwa nafundisha watu kama ninyi hivi, nilikuwa naendesha kongamano la watu wengi sana kule Tanzania kwa siku 10, sehemu moja inaitwa Mbeya. Na kawa nafundisha kitu kama hiki, nikawaambia nitawagawia bahasha. Wakati ninawafundisha, Mungu, nikawa nimekaa hivi nafundisha watu kama ninyi, Mungu akaniambia kiwango cha mimi, nitachukua bahasha hata mimi hapa, kiwango cha kuweka kwenye ile bahasha.
nikaona imeandikwa 7000000. Nafahamu 0 eh? 0 7000000. Ngapi? 4. Maana yake ngapi? 70000 francs. Elfu ngapi? 70000. Elfu 70 sio 7. 70. Makumi saba. Kwa hiyo kisha naubiri naanza kupata picha ya kuweka nini kwenye bahasha. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nyosha mkono wako juu wewe ambaye ni mchochoro kidogo zaidi. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninaomba. Nimeomba. Nimekaa mahali hapa. Nimekaa mahali hapa. Ninaugua jua. Ninaugua jua. Ninateseka. Ninateseka. Weka kwenye akili yangu. Leta kwenye akili yangu. Ufunguo. Ufunguo. Wa kuleta. Wa kuleta. Madhabahuni hapa. Madhabahuni. Kwenye altare hii. Kwenye altare hii. Kesho. Kesho. Ili uchumi wangu. Ili uchumi wangu. Ubadilike. Ubadilike. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Na nikachukua bahasha nikampigia mke wangu Dar es Salaam. Nilikuwa mbele. Sikuwa na hela yote mfukoni. Nikampigia nikamwambia mke wangu, sisi tunatabia mimi na mke wangu tumetengeneza kibox. Kitoto tunachokipata 10% tunaweka kule. Tunapeleka kanisani, tunapeleka kwa wahitaji. Pesa yote tunayopata atuli, atuchukui ya Mungu. Hata kama tuna mahitaji makubwa kiasi gani, tunaweka. Nikampigia simu. Mke wangu anaitwa Asteria. Kuna kitu gani kwa hebu angalia kwenye kibox chetu. Kwenda kuangalia kuna 70,000 kamili. Watu naweka hatuhesabu. Akahesabu akaniambia kuna 70,000. Nikamwambia tuma kwenye mpesa, weka na hela ya kutolea ili ibakie 70 ndio nimeambia nitoe sadaka kwenye mkutano. Nikawa nimeweka, nikawa nimetoa na wengine kama kawaida. Nimerudi Dar es Salaam. Kuna vijana wa Kijerumani walikuwa wamekuja kwa ajili ya kusaidia kwenye nchi yetu. Caritas hawa wamesaidia. Kijana mmoja akanipenda sana. Walipomaliza akarudi kwao. Nafika nyumbani nakutana na bahasha. Wameniandikia kadi ya kunishukuru. Nilipofungua ndani nikakuta kadi na euro 600. Euro 600 kwa fedha Tanzania ni zaidi ya, ni hela nyingi. Mara tatu ya zile nilizozitoa, mara mbili na hela kidogo ya zile nilizozitoa kwenye ule mkutano. Nikaweka hela mfukoni, nikatoa 10% ya Mungu, nikaingiza kule. Mungu akafaidi mara mbili na mimi nikafaidi zaidi ya Mungu. Yaani Mungu ni wa ajabu, hataki sana. Anachokitafuta ni moyo wako. Anatafuta namna unavyojua kwamba yeye anakupa utadhubutu kumrudishia hata kidogo. Na hapo ndipo siri ilipolala, ndugu zangu. Hapo ndipo palipolala siri. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanakuwa na mawazo ni kidogo, sasa itatosha, nina mahitaji mengi, ninaumwa, niende hospitali. Yani unakuwa ushiki hela ikakaa mkononi, ushiki hela ikafanya kitu cha maana, umezeeka, una sukari, una pressure, una sijui vitu gani, haviponi, mambo yako ovyo kwa sababu ya uchoyo wako, unakula, unavimbiwa, unakunya, mambo endi, maisha ya ovyo. Leo sema ni mwisho. Amen. Ndio. Tumia vizuri kila anachokupa Mungu. Wewe mwerevu tu. Wewe mwerevu. Ukitumia ovyo unaishi maisha magumu magumu magumu. Na Mungu nataka tu awape ufahamu. Awape akili. Awape maarifa. Mtumie chochote unachokipata kwa uelewa zaidi. Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 8 na tutaruka mstari wa 44 mpaka 48. Matendo ya Mitume sura ya 10 tunakutana na jamaa mmoja mpagani tu, hata alikuwa hajahubiriwa injili kama wewe. Unajua kwa nini naongea hivi kwa sauti? Yaani ukiwa unafundisha swala la pesa usipoumia utawaacha wakatoliki hivi hivi. Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa kwanza hadi wa 10 hadi wa 8 kwanza hadi wa 8 tavuka
huko Kaisaria. Huko Kaisaria palikuwa na mtu mmoja jina lake Cornelio. Palikuwa na mtu mmoja jina lake Cornelio, mkubwa wa kikosi cha askari kilichoitwa cha Waitalia. Naye alikuwa mwenye ibada na heshima kwa Mungu, yeye na nyumba yake, na mwenye kutoa sadaka nyingi za kuwasaidia watu kabisa, na mwenye kumwomba Mungu wakati wowote kabisa. Siku moja kama saa kenda ya mchana aliona waziwazi katika maono malaika wa Mungu anaingia kwake kabisa na kumwambia ati Cornelio. Cornelio ndio Cornelio akamkazia macho akaingiwa na hofu akasema kuna nini e Bwana? Malaika akamwambia, malaika akamwambia, sala zako na sadaka, sema sala zangu, sala zangu na sadaka zangu, na sadaka zangu zimefika mbele za Mungu, zimefika mbele za Mungu. Na kuwa ukumbusho, sema kuwa ukumbusho. Maana yake kuna mtu ambaye hajui kusali hapa katikati yetu. Eti jamani, usali hata baba yetu kweli usali? Na kukimbilia Maria hujui kusali? Eti kuna mtu kama huyu hajui kusali? Haiwezekani. Hata kama hapo ni wachache wamekuja hapa kwenye mkutano, tunasali mara nyingi, wakosifu ni kusali. Kwa hiyo sala zetu ziko mbele za nani? Za Mungu. Kuna kitu kimoja tu ambacho wewe hujakifanya ili ukamilishe kusali kwako, na hicho kitu ni nini? Sadaka yako. Sala inaambatana na sadaka. Hivi vitu viwili huwezi kuachanisha. Yesu alisali sana, muda mwingi anapanda milimani anasali. Ukisoma Marko sura ya kwanza mstari wa 35.